wakatoka faragha, kama mnavyojua hali ya matajiri wanavyofanyiza. Wakatoka wakazungumzana, waonaje hizi habari, ni mambo muhimu sana, lazima tuchukue biashara. Asa bwana, basi kwa hivi inshallah tumpe kila diramu, tumpe diramu 4 ya faida. Asa naam, sawa sawa. Yeye kwanza hajatoa pesa, si ndio tunampa pesa, hizi pesa zenyewe zinaweza kuwa mzigo. Sawa. Wakaja Uthman, tunakueleza bi kulli dirham 4 darahim, kwa kila diramu moja tunakupa diramu 4. Akasema kad u'titu akthar min dhalik, zaidi kulikoni hii ambayo mnalipa tayari imekwisha kupewa. Asema basi ngoja bwana, ngoja usizunguze kalima, ngoja kalima ya mwisho utakuletea. Wakatoka. Bwana, biashara hivi na faida sana, waonaje tumzidishie huyu Uthman? Asi bwana, tumpe diramu moja kwa diramu 5. Sasa kwa hapo ndio mwisho wetu hapo. Tunafikiana, tunafikiana. Wakaja Uthman, sasa tunakueleza kauli yetu ya mwisho. Kauli yetu ya mwisho bwana, bi kulli dirham 5 darahim, kwa kila diramu moja tunakupa diramu 5 faida. Akasema kad u'titu akthara min dhalik, zaidi kuliko ni nimepewa sasa ni zaidi. Wakamwambia sasa Uthman, sasa tafadhali tuzungumze hakika, kwa sababu sisi nahnu tujarul Madina, sisi ndio watajiri wa Maka, hakuna vigogo wala wazito zaidi yetu sisi. Mani tajir ladhi ataka akthara mimma atainaka ya Uthman, kweli kabisa, ni tajiri gani mwenye kuwa na utajiri zaidi yetu ambaye akupe zaidi ya hizi pesa ambazo sisi tumekupa? Akaweleza inna Allah kad a'tani bi kulli dirham 10 darahim, nyinyi bado mngali kwa 5, lakini fahamuni Mwenyezi Mungu amenipa kwa kila dirhamu moja, amenipa dirhamu 10 siku ya kiyama. Man jaa bil hasana fala wa 10 amthaliha. Sasa mimi kwa kila dirhamu moja natumai nitapewa dirhamu 10 na Mwenyezi Mungu ambao natoa hapa kwa sababu. Sasa na nyinyi ni mashahidi, kaeni hapa barazani. Mimi ingamia yote 1000 na mizigo yote ya chakula inataka kugawanywa bure kuwapa Waislamu ambao walikuja kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah. Hii malipo yake sipende hapa duniani, la, malipo yake mimi natumai akhera. Sallu ala rasulillah. Wale wapo? Allahu akbar. Sasa unakuta, narudi katika mada, innal insana la yataga ar-ra'a ustaghna. Karuna, baada ya kuwa ameangamizwa na Nabii Musa kwa dua zake, kisa kilikuwaje kwa ye Karuna kuangamizwa? Ni nafasi tuko katika mada, ni sehemu ambayo tupo sasa. Karuna, baada ya ufisadi mali ambayo alikuwa nayo imletea kibri, alifanyiza ufisadi wa kila aina, kutokuelewa ya kwamba ardhi ni ya Mwenyezi Mungu, yurithu wa mayasha, haelewe ardhi hii ni ya Allah na temu zake ziko, hata ito bwana fulani, hiyo siku atapelekwa uchi na kutupiwa udongo katika kaburi yake. Ishma shiita fa innaka mayit wa amal ma shiita fa innaka majiziyun bi wa ahbi lima shiita fa innaka mufariqa. Ishi utakavyo, lakini siku zako ziko za kwenda akhera. Ishi utakavyo, penda utakavyo, kuna siku utaachana na kitu unachokipenda. Fanyiza unavyotenda, unavyotaka katika dunia fanyiza. Elewa, kiasi unavyofanyiza ndio kiasi utalipwa na Mwenyezi Mungu. Kama ni shari, utalipwa shari. Kama ni khair, utalipwa khair. Karuna, baada ya ufisadi ambao ameufanyiza katika dunia, akasema huyu Musa anatupikia kelele, anapiga kelele kila siku, habari kadha wa kadha. Sasa mimi kwa mali mali yake ikasababisha atafute njia kumfedhesha Nabii Musa alayhi salam. Karuna akachukua pesa akapeleka kwa mama moja mzinifu, akampa mama yule pesa ili amshuhudie Musa katika hadhara ya watu ya kwamba amefanyiza naye uchafu. Nabii Musa katika hadhara ya watu anasimama, anatoa mawaidha, anatoa mawaidha, anatoa mawaidha. Karuna akamuuliza, wewe Musa unatupigia kelele kila siku, utueleze kwanza Mungu wako anakuamrisha nini? Mungu wangu ananiamrisha tutende kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Anatukataza nini? Mola wangu anatukataza mabaya kadha wa kadha wa kadha, na uzina pia Mwenyezi Mungu anakataa. Kweli japo nabii akizini hukumu yake nini?
japo nabii akizini hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka afe. Kweli asema naam, mbona wewe nabii, mbona umefanyiza zina na mama fulani na hivi ana mimba yako wewe nabii Musa? Ili kumfedhesha nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa yule mama akaletwa, shuhudia, kisha kupewa pesa na karuna, kapewa pesa amfedheshe nabii wa Mwenyezi Mungu. Shuhudia huyu ya kwamba kafanyiza na wewe machafu. Yule mama akasimama ya kwamba mimi namkubali Mungu mmoja wa haki, na namkubali huyu Musa ni mtume wa Mungu, na hakikisha nimepewa mimi pesa ili nimshuhudie mbele ya umma ya kwamba kafanyiza na mimi machafu. Kutafuta kuhuzunisha mtume wa Mungu, kutafuta kuhuzunisha mtu wa Mungu. Elewa na wewe hautakufa isipokuwa Mwenyezi Mungu atakuhuzunisha hapa hapa katika dunia. Elewa na wewe Allah atakuhuzunisha hapa hapa katika dunia kabla hujaondoka. Nabii Musa alayhi salam akaanguka chini akasema, Mwenyezi Mungu chukua roho yangu, mimi sitaki tena kuishi katika dunia hii. Hawa watu mimi nawatakia kheri, lakini wananitakia mabaya. Afadhali chukua roho yangu Mwenyezi Mungu. Ala kamweleza hapana, wewe ni mtu wangu. Lile ambalo unahitaji, mbingu yote na ardhi yote nimeweka katika mkono wako. Mkono wangu mimi Musa, sema naam. Amrisha lile unataka, mbingu na ardhi viko tayari. Nabii Musa akasema, ya ardhi khudhi. Ardhi, wale wote ambao walikuwa katika shauri hii, shauri hili la ubaya, la kutaka kuniaibisha, wote Mwenyezi Mungu wachukue. Wote wakazama hadi miguuni, miguu inazama, wanapiga kelele, ya Musa, ya Musa. Akasema, ya ardhi khudhim, ardhi uwachukue. Wakazama hadi viunoni, wanaona wenyewe wanakwenda nazama ardhini. Ya Musa, ya Musa, uturumia. Kaulieni mimi mstaki. Ardhi khudhim, uwachukue. Wakazamishwa hadi shingoni. Ya Musa, Musa, uturumie. Ya ardhi khudhim, uwachukue. Wote wakazama. Ndiyo kiasi Mwenyezi Mungu aliwaua watu wa Karuna. Ni hivyo na Nabii Muhammad akituzungumza ya kwamba, kwa wakati wa Nabii Muhammad, ya kwamba tangu Karuna na watu wake walizama, bado wanaendelea kuzama, hawajafika ukomo wa ardhi. Ile ni adhabu Mwenyezi Mungu anaandaa kwa ajili ya watu ambao wenye kutafuta kuaibisha watu wa Mwenyezi Mungu. Sasa narudi katika mada. Ni huyo Nabii Musa alayhi salam, watu siku ya kiyama wanakwenda kumlilia awaombe, anaweleza, mimi nashinda kutetea nafsi yangu na nafsi yenu, niangamiza watu wa Karuna, wameangamia. Hasa leo ndiye masala itaulizwa, wameangamia watu wa Firauna pia, na wao wa Firauna wameangamia. Firauna alileta ujabari naye katika ardhi. Firauna akasema, ana rabbukumul aala. Firauna alijipa mamlaka ambayo si ya kwake, mamlaka na cheo ambacho Mwenyezi Mungu hakumpa. Mwenyezi Mungu akasema, mbona Firauna anajidai, anajipa mamlaka tena na ya kwangu mimi? Allah anaweleza watu, maalimtu lakum min ilahi ghairi, hakuna Mungu mwingine kinyume changu, mimi ndiye Mungu wa juu. Watu walikuwa na ujabari katika dunia hii ya Mwenyezi Mungu. Firauna anajidai hakuna Mungu mwingine. Allah atafanyiza nini kwa Firauna? Allah akamwita Musa na Haruna, akaweleza kwamba, haraka nendene kwa Firauna, innahu tagha. Haraka nendene kwa Firauna, anachupisha mpaka, anatoka kudaraja yake, anasikia kudaraja yangu mimi Allah. Fakula lahu kawla layina laallahu yatadhakara au yakhsha. Nendeni mpelekee mawaidha Firauna, msigombane naye, msimletee matusi, asipate hoja ya kwamba yeye alitukana ndiye maana alikataa kufata amri ya Mwenyezi Mungu. Mueleze, mzungumzeni maneno lainifu ya busara, huenda ataniogopa mimi Mwenyezi Mungu. Allah ana
uwezo papo kwa hapo kuchukua na kusimamisha roho ya Firauni. Papo kwa hapo uwezo Mwenyezi Mungu anao. Lakini anatuma manabii ya kwamba mueleze maneno ya busara. Wanafika, wanamueleza, wanamuonesha ishara, wanatupa fimbo, fimbo inageuka kuwa nyoka, akasema ni uchawe, ngoja nikuletee uchawe zaidi. Wakaenda katika vijiji, akaenda mikoani, akaleta wachawe, wakatupa uchawe, hata Mwenyezi Mungu akasifia uchawe wa Firauna, akasema wajau bisihiri na adhimu. Allahu Akbar. Wajau bisihiri na adhimu. Uchawe. Sallu ala Rasulillah. Uchawe ni kitu cha ajabu. Unaona temu zinenea za usiku, wengineo wataruka hapa watakwenda Ulaya. Uchawe. Wanadamu atatoka hapa anakwenda Nairobi, anarudi usiku akawa nilikuwa Nairobi. Kwa uchawe sema naam. Haddu sihir, haddu sahir barbahu bisaifi. Ukomo wa mchawi ni kumchinja. Hukumu ya mchawi ni achinjwe. Uchawi si jambo la kumridhisha Mwenyezi Mungu. Japo watu leo wanakubali kununua uchawi, waelewe wale si watu wa Mwenyezi Mungu. Wale wana matatizo siku ya kiyama. Thalathat la yadkhuluna aljanna mudmin alkhamr wa musaddiq bisihr. Mtu wa kwanza ni mwenye kudumu na ulevi, hata kufa hajaacha ulevi, yule atadumishwa katika moto wa jahannam. Mtu wa pili mwenye kusadikisha uchawe na akenda kuugomboa kwa pesa, ananunua uchawe ili kuwaletea matatizo Waislamu, yule ni mchawe na akifa ni kafir kama bado hajaacha uchawe wake. Mwingine ni yule ambaye waqatun rahim, mwenye kukata undugu, anakata nasabu na undugu, au mwenye kutaka kukatisha undugu wa watu na kuwafarikisha. Wote sifa zao ni moja, hao watadumishwa katika moto wa jahannam siku ya kiyama. Sallu ala Rasulillah. Naona huko kutanipotoa, huko sio mada yangu. Nikirudi katika mada, ni hapo unakuta siku ya kiyama watu wako wima, wanakwenda kwa Nabii Musa. Nabii Musa anasema mimi sitaweza, leo nina kwangu magumu, magumu ninayo ambao watu wameangamia. Firauna baada ya kuleta ujabari na kukataa kusema kwamba ataleta uchawe, na akaleta uchawe, lakini Nabii Musa ikabidi amuombe dua. Nabii Musa akaomba dua Mwenyezi Mungu amuangamize Firauna. Allah akamweleza kad ujibat da'awatu kuma, dua zenu nyinyi wawili Musa na Haruna ambazo mnaniomba mimi ili niangamize Firauna, tayari nimesha kukubali dua zenu. Nabii Musa anajiandaa sasa, Mwenyezi Mungu kisha kunieleza dua tayari ya kuangamiza Firauna. Ikiwa alfajiri anauliza, huko hamkuona maiti huko upande sehemu katika nyumba ya Firauna? Sala, hakujafa japo mtoto mdogo hajafa huko. La hawla. Kila siku nyakati, tangu nyakati Mwenyezi Mungu kukubali dua ya Nabii Musa na kufa Firauna, kulipita miaka mingapi? 40 ama miaka 40, miaka 40, sio miaka 4, miaka 40. Mwenyezi Mungu anamuacha Firauna anaendelea ufisadi katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu, anamwachia muda, huenda atarejea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Famuda hadainahu fastahabu l'ama ala l'huda. Wakina Thamud tumewaongoza, fastahabu wenyewe wakapendelea. Mwenyezi Mungu ameongoza wakina Thamud, lakini wenyewe wakapendelea upofu, upotevu badala ya uongofu. Lama zitakuja kwa Mwenyezi Mungu kwa nini? Na hali yeye aliongoza, lakini wenyewe walikataa. Sasa Firauna ikabidi baada ya Musa kutoka na Waisraeli, wanakwenda na Waisraeli, Mwenyezi Mungu akafungua njia katika maji, wakapita katika maji, wako baada ya kupita kwenye maji akaja
Firauna na watu wake wakazama katika maji. Walipozama katika maji, Firauna ikabidi atoe shahada. Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Na mkubali Mungu mmoja ambaye walikubali wa Israeli wote, na mimi sasa Firauna namkubali ule Mungu. Mwenyezi Mungu al-an waqad asaita qabla wa kunta min al-mufsidin. Sasa ndio unanikubali mimi Mwenyezi Mungu? Mbona miaka yote ulikuwa katika watu wabaya, ufisadi wa kila aina unafanya katika dunia hii, maovu ya kila aina, haukufahamu ya kwamba kuna siku utakuja kwangu mimi Mwenyezi Mungu? Firauna anaanza kupiga piga mdomo wake. Jibrilu anatueleza kwa mnasaba wa mazungumzo ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Jibrilu alaihi salam, akimweleza kwamba laura aitani wa ana adusu tina fi Firauna mahafatan ayakula kalima yarhamuhu Allahu biha. Lau wewe nabii ungeniona siku hiyo wakati Firauna aliangamizwa anaanza ulimi wake kuzungumza zungumza, mimi nikaogopa huyu sasa Firauna anataka kwenda akhera, sasa ndio nyakati zake za mwisho, anaanza kusema sema sasa hii maneno, naogopa atazungumza kalima moja ya kuondoa ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Ya kwamba nabii Jibril anatueleza kwamba nilianza kuchukua udongo na tope kuanza kujaza katika kinywa cha Firauna asije akasema kalima ya kuja kusababisha kuondoa ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Lazima afe na ukafiri wake na akapate adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala Rasulillah. Tukirudi katika mada, ni hapo Nabii Musa sema mimi sitaweza hizi habari, nendeni kwa nabii mwingine. Wataondoka, watakwenda kwa nabii mwingine, Nabii Suleiman alayhi salam, watamweleza Nabii Suleiman, Nabii Suleiman ataeleza mimi na mimi sitaweza. Pia Nabii Suleiman ana yake mazito. Nabii Suleiman mimi na yangu mazito. Ana mazito Nabii Suleiman. Mazito. Na mazito ya Nabii Suleiman ni kwa sababu ya habari za wanawake. Vipi? Ndio hapo kidogo tujaribu kupambanua kidogo. Nabii Suleiman alayhi salam alikwenda katika mji. Alipokwenda katika mji akapata ushindi katika mji kwa vita. Vita kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Akaua mfalme wa nchi, akateka mali na watu wa mji wakawa ni watu wake. Katika wale watu alikuwemo binti moja wa yule mfalme. Binti wa yule mfalme. Nabii Suleiman alayhisalam ikabidi aoe yule mwanamke ambaye ni binti mfalme, na mfalme aliuawa na yeye Nabii Suleiman kwenye vita. Akitoka Nabii Suleiman akija anakuta yule mke wake anasikitika, anaanza kulia na kuhuzunika, wala yani mwenye kufedheka fedheka, hana furaha. Anamuuliza, vipi wewe mke wangu, vipi wewe hauna furaha? Hasa mimi nitapataje furaha na wewe uliua baba yangu, uliua baba yangu kwenye vita wewe Suleiman. Sasa tufanyaje kwa kuondoa tatizo hili? Kwa kuondoa tatizo hili, leta sura ya baba yangu iletwe hapa chumbani, niwe naona tu sura ya baba yangu itakuwa inaniliwaza sura hiyo. Akaamrisha majini, majini wakaleta kimetengenezwa kimti fulani, kimti kimetengenezwa sura ya baba yake vivyo hivyo, na anavikwa mavazi vivyo hivyo na kofia baba yake alikuwa akivaa. Allahumma salli. Ni sanamu linaletwa. Asa naam, kwa hivyo naletea sura kama ya baba yangu hapa, asa nitapata furaha kuwa naona baba yangu. Ni sura tu. Haseme ni sura kimti, sura baba yake. Akitoka Nabii Suleiman alayhi salam, mke wake anasujudia lile sanamu. Anasujudia lile sanamu. Nabii Suleiman hana habari. Machafu inatendwa nyumbani kwake na mke wake. Itabidi yeye Mwenyezi Mungu ampige pigo kwa yale machafu yenye kutendwa nyumbani kwake. Tekeleza mitihani. Innama azwajukum wa auladukum wa aduwwun lakum fahadharuhum. Fahadharuhum.
watakupelekeni katika njia sio itaka Mwenyezi Mungu. Uadui huko hapa si wadui, ni wadui upo wengi sana. Kuna wengineo wanaua waume zao kwa kutaka arithi mali, wako ambao tunapata taarifa zao tunazo, anaua mume wake kwa sababu ya mali. Ni maadui. Anamfanyia vitimbi vya kila aina, ni adui. Anaacha ibada na kumdanganya Bwana nimesali na bado hajasali, ni adui. Anataka atoe Bwana mume wake njia Mwenyezi Mungu, anaacha kutoa Bwana. Unajua tunakuwa na watoto wengi, ukizidi kutoa toa sisi tutafilisika. Hawa watoto mbona hata pesa ya shule hatujapata? Itaharibika hii pesa kutoa toa njia ya Mwenyezi Mungu. Hawa ni maadui. Ni maadui, fahadharuhu. Sasa huyu Nabii Suleiman alayhi salam mke wake anasujudia sanamu. Siku ngapi? 40 yoman. Siku 40 sanamu linasujudia, linasujudiwa chumbani kwa Nabii Suleiman. Hana habari Nabii Suleiman. Siku moja ilikuwa hafla ya maulidi ya sherehe, wakati wa Nabii Suleiman wanasherehekea habari za manabii waliyetangulia na kusoma historia zao. Ambaye aliyesoma ni nani? Jina lake ni Asifa bin Barhiya. Huyu alikuwa anajua siri ya Mwenyezi Mungu. Huyu ni mwanadamu ambaye siku ambayo Nabii Suleiman alayhi salam aliweleza ayyukum yaatini bi'arshiha qabla an ya'tuni muslimin, nani kati yenu ataniletea kile kiti cha enzi cha mfalme Bilqisi mwenye kuwa Yamani akilete hapa Filistini kabla yule mama hajaja kwangu kuwa Muislamu. Qala ifritu min aljinn, raisi wa majini akasimama akamweleza, mimi nina nguvu, naweza nikachukua kile kiti, kukichukua Yamani kukileta hapa Filistini kabla antakuma mimakamika, wa inni alayhi laqawiyun amin, nitakileta kile kiti kabla haujasimama. Kwa wewe kusimama kutoka chini, kusimama kile kiti nitakuwa nimekichukua kukitoa Yamani kukileta hapa Filistini. Kwa wakati huo ilikuwa mwendo wa miezi miwili. Nabii Suleiman akasema uridu asra min dhalik, mimi napenda mwenye kuwa na ujanja na maarifa na ilmu zaidi kuliko wewe, tena nianze kusimama kutoka chini ndio kiti kije hapa. Mimi naona wewe habari zako zina taakhira kidogo, nataka nani atafaliza chap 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 wakilete kile kiti hapo. Mwanadamu akasimama akamweleza, mimi nitakuletea ili mimi nitakuletea kile kiti kabla ayartada ileika tarfuka, kwa wewe kukapua jicho lako kukapua, mimi kile kiti nitakileta. Nabii Suleiman kwa kukapua jicho anaona kiti kinatolewa Yamani katika Sabai kinapelekwa Filistini mwendo wa miezi miwili. Kwa wakati huo kwa kukapua jicho alikuwa anajua siri ya Mwenyezi Mungu, paka huyu mwanadamu azidie jini, yamaanisha alikuwa anajua siri ya Mwenyezi Mungu. Sasa tizama Nabii Suleiman, falamma ra'ahu mustaqirra 'inda qala hadha min fadli rabbi, alipokiona kiti kiko mbeleni kwake akasema hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu, ananijaribu aone nitafanya lipi nitafanyiza. Sasa huyu Asifa alikuwa anajua siri za Mwenyezi Mungu. Asifa ndiye alisoma historia za manabii. Siku hiyo kulikuwa hafla, akamtaja Nabii Adam alikuwa kadha wa kadha, Nabii Ibrahim kadha wa kadha, Nabii fulani kadha wa kadha, Nabii fulani kadha wa kadha, manabii wote isipokuwa hakumtaja Nabii Suleiman. Bwana, hafla imekwisha, tumemaliza hafla. Suleiman akamuliza, rafiki yangu, makubwa yote ambayo mimi ninayo unashinda kunizungumza hata neema kidogo? Majini wako mbeleni kwangu, mimi natishiwa upepo. Upepo unachukua kitanda ambacho kinabeba watu 1040, unakichukua juu ya hewa, inapelekwa juu ya hewa, udua shahru wa rawahu asharu, mwendo wa asubuhi mwezi mzima na mwendo wa jioni mwezi mzima. Karama kama hizi ninazo mimi Suleiman, haukunizungumza jambo hata moja. Sasa mimi nitakuzungumza nini wewe Suleiman bin Dauda?
na kusikitikia sana madhambi ambayo ipo nyumbani kwako. Hakuna nabii wa Mwenyezi Mungu yote kafanya dhambi kama hiyo. Wewe nyumbani kwako anasujudiwa sanamu badala ya kumsujudia Mwenyezi Mungu. Siku 40 utamweleza Mungu ni siku gani na nikusifie kwa sifa gani wewe Suleiman. Allah. Tekelesa. Nyumbani kwangu kuna sanamu? Sema naam. Sanamu inasujudiwa nyumbani kwangu. Nabii Suleiman akaenda nyumbani akamuuliza mke wake, akakubali ya kwamba ni kweli huwa mimi nasujudia sanamu ya baba yangu. Nabii Suleiman akavunja vunja sanamu na kulitupa. Akaghadhibika. Mwenyezi Mungu, tizama mitia, kwa sababu ya dhambi mke wake amefanyiza chumbani kwake, itabidi pigo lile na yeye Suleiman apigwe pigo ile. Alipigwa aje? Nabii Suleiman alikuwa na upete wake, katika pete kulikuwa jina la Mwenyezi Mungu. Kulikuwa jina la Mwenyezi Mungu. Nabii Suleiman hakuwa na nguvu ya kumiliki majini. Hakuwa na miliki majini. Bali pete yake ambayo kulikuwa jina la Mwenyezi Mungu ndiyo lilikuwa linamiliki majini. Pete ndiyo ilikuwa inamiliki majini. Wanatiishwa kwa uzito wa jina la Allah lenye kuandikwa katika pete ya Nabii Suleiman. Si yeye alikuwa na uwezo wa kumiliki majini. Suleiman kwa kuingia chooni anavua pete anampa mke wake. Hata ingia na pete chooni kwa sababu kuna jina takatifu ya Mwenyezi Mungu. Alipoingia chooni jini anavaa sura ya Nabii Suleiman. Jini anakopi sura. Jini anaweza akakopi sura ya mtu yoyote. Na akaingia hapa, unafikiri ni bwana fulani, kumbe si bwana fulani, ni jini. Allah. Sasa Nabii Suleiman anachukua pete anampa mke wake, pete yangu sitaingia kwa sababu kuna jina la Allah. Sitaingia nalo chooni. Akaingia chooni, jini akavaa sura Nabii Suleiman, akaja mke wangu nirejeshe pete yangu. Akachukua pete akampa. Kumpa jini, jini akavaa pete, tayari jini anakuwa mfalme. Nabii Suleiman anatoka chooni, mke wangu nipe pete. Sasa hapana, wewe sio Suleiman, wewe ni mkorofu, wewe ni mwizi wewe. Suleiman ndio yule mume wangu, nimekwisha kumpa pete. Bwana mimi ndiye mume wako. Sasa wewe si mume wangu. Mume wangu nimekwisha kumpa pete yake. Tekeleza. Allah akikuletea mitihani, omba Mwenyezi Mungu asikuletee mitihani. Walaqad fatanna Suleimana wa alqaina ala kursiyyi jasadan thumma anab. Suleiman aliletewa mitihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitihani ndio hii aliletewa Nabii Suleiman. Suleiman alayhi salam anafukuzwa nyumbani kwake. Anafukuzwa nyumbani kwake. Anaanza kutembea tembea na kwenda huko baharini kuchukua samaki ya wabosi. Wananunua samaki anabeba juu ya vichwa vyao ili wamlipe ujira Nabii Suleiman alayhi salam. Suleiman akapata matatizo makubwa sana. Yule jini ndiye anakuwa huko mwenye kutawala katika kiti ambacho alikuwa Nabii Suleiman. Wa alqaina ala kusi jasadan thumma anab. Jini ndiye anakuwa huko. Suleiman tayari anadhalalishwa kwa muda wa siku 40, ambao ni siku 40 sanamu liliabudiwa chumbani kwake. Lazima apewe mitihani na Mwenyezi Mungu. Kuna matatizo mengine watu wanaweza wakapata kwa sababu ya madhambi. Mke wako anafanya dhambi na wewe mume wake unaweza ukapata uzito, Mwenyezi Mungu akakupiga pigo kwa sababu ya mke wako. Au wewe mume utafanyiza dhambi, mke wako pia anaweza akapata matatizo nyumbani na familia nzima wanaweza kupata matatizo kwa dhambi ya mtu mmoja ambaye amefanyiza katika nyumba. Hii ni matatizo makubwa. Lazima kuogopa mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule jini yuko huko, yule Asifa bin Barkhia akaleta taarifa, huyu ambaye mnamuona jini hapa anajidende Suleiman, huyu sio Suleiman, huyu ni mwizi, ameiba pete ya Nabii Suleiman. Suleimani wa hakika ni yule ambaye yuko huko ambaye amefukuzwa. Huyu ni mwizi jini. Alipoona habari zake zimefahamika akachukua pete, yule jini akaitupa pete baharini.
akaitupa baharini. Basi kisha afadhali apoteze hizo pete. Kisha kupoteza hiyo pete, Nabii Sulemani bado yuko katika mtihani. Katika matatizo, Nabii Sulemani anahangaika kutafuta nafasi ya sehemu ya kula riziki. Anatafuta kufanyizia watu kazi ili wamsaidie apewe riziki ya kuweza kula. Allah kwa hikima zake, wake zote, wake wote wa Nabii Sulemani, Mwenyezi Mungu amewauguza magonjwa ya kawaida ya kina mama kwa kuhofia huyu jini Ibilisi asije kuingilia wake wa nabii wa Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yeye anakuwa anahitajia, kuwahitajia. Wanamweleza wake zake, vipi wewe utuhitajie? Siku zote unatueleza kwamba ni haramu kukaa katika hali ya magonjwa, tukae ni haramu. Yeye anahitajia, lakini wake zake wanamweleza sisi atukubali. Madamu wewe unataka ushetani uende kaingie katika moto wa jahanamu, wewe nabii mzima, sisi hatutakuwa pamoja na wewe katika habari kama hizo. Wakajitenga naye ili iwe ni sababu ya kuwatenga wake wa nabii wasikae na mtu jini dhalim. Na wale majini wanaendelea leo dunia nzima kufanyiza ufisadi na baadhi ya wanawake. Mnielewe hapo vizuri. Baadhi ya wanawake kuna ufisadi huu unafanyizwa. Anakuja anakopi sura ya mume wake. Anaota mama kwenye nyumba, anaota kwenye usingizi ni mume wake, na si mume wake, ni jini. Au anamuota sura, anaona sura mume wake, au anaona sura ya mwingine ambaye asiyemjua vizuri, lakini anakaa naye hali ya kikawaida, na ni jini. Washarikum fil amwali wal auladi. Jini, shetani, ibilisi, shirikiana na hawa wanadamu katika pesa na watoto. Qur'ani hii, wanashirikiana. Tutafute namna ya kujikinga kwa Mwenyezi Mungu na habari za ndoto ndoto kama hizi. Na wamama wenye kuona ndoto kama hizi, wakina mama, lazima asubuhi wakoge, wakoge josho la janaba. Wakoge josho la janaba. Hii ni jambo muhimu hili. Narudi katika mada. Unakuta Nabii Suleiman alayhi salam, baada ya kuwa pete imetupwa, Mwenyezi Mungu anasababisha, anapotaka jambo anajalia alahu sababu. Anachukua mizigo ya samaki ya bosi moja ambaye kanunua baharini, anampelekea yule bosi nyumbani kwake. Baadaye bosi anatizama hakuwa na pesa, akachukua samaki moja, samaki moja huu na kusaidia wewe Suleiman, atakusaidia uende ukale nyumbani, ndi ujira mimi nakupa. Nabii Suleiman anachukua samaki yule mmoja, kana kwa ni ujira wake. Kufika njiani akahofia huyu samaki huenda ataoza, hata mimi kuwapa watu wanisaidie kunipigia huyu na kukaanga huyu samaki ni mle, huenda ataoza, afadhali nimpasura hapa kwenye tumbo, nitoe yale matumbo tumbo ya uchafu, kwa kutaka awe mwenye kusalimika samaki huyu. Kwa kufungua ndani ya tumbo ya samaki, akakuta pete yake iko ndani ya tumbo ya samaki. Maki Mwenyezi Mungu akasababisha, baada ya pete ilitupa baharini, samaki kameza, samaki wale chumezwa ikaroa baharini, baada ya kuroewa baharini ikawa ndo hiyo hiyo apewe ujira Nabii Suleiman, ili iwe njia ya yeye kurejeshewa pete yake. Allah. Wala kad fatanna Suleiman wa alqaina ala kursi jasadan thumma ana. Suleiman mitihani aliletewa na Mwenyezi Mungu. Baada kuvaa tu hiyo pete barabarani, ndege zote na kila kitu kinaanza kusujudu mbele ya Nabii Suleiman alayhi salam. Kwa sababu ufalme ulikuwa na kwa hiyo pete yake ambayo alikuwa nayo. Ni mada nafasi tuko hapo. Suleiman akenda akamchukua jini, akamfunga na baada ya kumfunga kamba na mnyororo kumtupa baharini. Suleiman akakuta watu tayari wamekwisha kujifunza ilmu ya falak. Falak tayari imefunzwa na wale majini. Wale wale majini katika mamlaka yao wamefunza falak. Ah, Suleiman kumbe alikuwa ni mfanyazi ji falak. La. Nabii Muhammad aliulizwa habari hizi, akasema ma kafara Suleiman walakinna shayatin kafaru yuallimuna nasa sihra. Suleiman akukufuru, bale wale majini ambao walikuwa wakati huo ambao ufalme wake ulipotolewa,
Sasa wale ndio wamekufuru walianza kuwafunza watu uchawi. Si Nabii Suleiman alayhi salam. Tizama hapo, nikirejea katika mada. Tizama mitihani ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salam, anapewa mitihani kwa sababu ya dhambi ambao mke wake alifanyiza chumbani kwake. Ebu mimi na wewe itakuwa na asiwa Mwenyezi Mungu. Allah. Wake zetu leo wanatembea uchi barabarani. Barabarani, mtaa mzima mke wa Kiislamu anatembea barabarani uchi. Tutamweleza nini Mwenyezi Mungu siku ya kiyama? Tutamweleza nini kupigwa hapo? Plani mangoma inapigwa, wanamume na wanawake wanajumuika nafasi moja. Wanawake wanaanza kucheza na kukata viuno vyao mbele ya waume ambao sio waume zao. Na baadaye tunajidai ya kwamba tuko Waislamu. Uislamu ni dini safi, sio dini ya uchafu. Uislamu ni dini safi, sio dini ya uchafu. Nabii alayhi salatu wasalam baada ya masahaba kutoka kwenye vita wanafika njiani, nabii akasema rajana min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar. Tunarejea kutoka kwenye jihadi ndogo, sasa tunaendea jihadi kubwa. Masahaba kwa ya Rasulullah, jihadi kubwa kulikoni hii? Watu wamekufa, watu wameacha wake zao, matatizo ya kila aina. Kuna jihadi kulikoni hii? Asema naam. Jihadi kubwa sio hii ya silaha. Jihadi kubwa ni ya wewe kupigana na watu wa nyumbani kwako. Ni jihadi kubwa. Kwa nyumbani kwako wanakuelekeza kwa mambo ambayo haiwafiki sheria. Haiwafiki sheria. Wake wengi wa Waislamu wako hapo leo hawasali. Waume zao wanakuja kusali, wake zao hawasali. Hasali mwanamke. Nani mwanaume ambaye atamzungumza mke wake habari za kusali? Hawezi kuzungumza kwa sababu ni maiti kabla hajafa. Ni maiti kabla hajafa. Tarbia za Kiislamu leo hakuna. Tarbia safi za Kiislamu manyumbani hatuna. Hafadhali hali kama hii ya kutembea uchi, kaa nyumbani kwako kwa mume wako, kaa hali kama hiyo kwa mume wako ambao unahitaji. Lakini kutoka barabarani hali kama hiyo ni haram, ni haram na ni haram. Kwa hivi lazima tujitahadhari habari kama hizo. Narudi katika mada, nisipoteze mada. Siku ya kiyama watu wanakimbia kwa Nabii Suleiman alayhi salam. Nabii Suleiman anazungumza ya kwamba yeye atashindwa kuombea watu, bali anatetea japo nafsi yake. Yeye kuna ya kwake mambo ambayo amefanyiza kwa sababu ya Allah. Watu wanakimbia wanakwenda kwa Nabii Isa, wanamueleza Nabii Isa, hasa mimi watu walinifanyiza mimi na mama yangu kuwa miungu miwili badala ya Allah. Miungu miwili. Ya Isa bin Maryam, anta qulta linasi takhidhuni wa ummi ilahaini min duni la. Isa bin Maryam, ulieleza watu wakufanyize wewe na mama yako kuwa miungu miwili kinyume cha Allah. Isa atajitetea siku hiyo. Na atamueleza yeye hakueleza watu hiyo. Sasa Isa ataeleza kwamba mimi leo ndio taulizwa ibada watu walikuwa ni naabudu mimi kinyume cha kwa mwabudu Mwenyezi. Nitashindwa kutetea roho yangu na kutetea roho yenu. Nendeni kwa mwingine, huenda Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye atakuwa na uombezi siku ya leo. Na hapo wamekwenda kwa wanabii wengi ambao mada yangu haina nafasi ya kwa, haina nyakati ya kuwazungumza wale wote. Haina nyakati. Nyakati zangu ndogo na temu zimekwisha. Unakuta watu watakwenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mtu analia nafsi, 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 roho yangu, roho yangu. Kila nabii na kila mtu atalilia nafsi yake hiyo siku, isipokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah. Yeye peke ndiye atakwambia ummati, ummati, ummati wangu, ummati wangu, ummati wangu, peke yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah. Peke yake. Ni hapo nilizungumza. Usisahau mada nafasi ambapo tupo. Nilizungumza nabii ataombea sehemu tano. Sehemu ya kwanza fil irahati an hauli almawqifi. Ataombea watu kwa kutaka wapate starehe kidogo kufuatana na matatizo ya kisimamo ambao watakaa miaka 500 wako wima, vichwa vyao wima wanatizama juu, hawale,
hawanywe, kila mtu anatafuta jambo japo la kunusuru nafsi yake. Yeye nabii ataombea umati wake siku hiyo ili wahafifishiwe kisimamo cha siku hiyo. Shafaa ya pili fi idkhal qaumul jannah bila hisab wala adhab. Shafaa ya pili, nabii ataombea watu waingizwe katika pepo bila kuhesabiwa na bila kuendeshwa adhabu. Kuna watu 70,000 wataingizwa katika pepo bila kuhesabiwa na kuondeshwa adhabu. Watu 70,000. Kwa kutaka tufahamu hesabu vizuri, kwa kila 1,000, kwa wale 70,000, kwa kila 1,000 kuna 70,000 wengine wataingizwa peponi bila hesabu wala adhabu kwa sababu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shafaa ya tatu fi idkhal qaum husib wastahaqu aladhab alla yu'adhibu. Alla yu'adhabu ni kuingiza watu ambao wamestahili kuadhibiwa wasiadhibiwe. Inapimwa mizani yao, wanakutwa wana makosa madogo madogo ambayo inabidi yale makosa madogo madogo wapewe adhabu kisha ndio watatolewa. Lakini kwa sababu ni makosa madogo madogo, nabii atawaombea wasipewe ile adhabu, waingizwe katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Shafaa ya nne ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ikhraji al-usat min ummati Muhammad fi nar au min nar, ni kuwaombea wale wenye kuasi ambao wameingizwa katika moto wa jahanam, wako naunguzwa. Kuna watu wataingia katika moto wa jahanam, kuna watu ambao watapewa muda miaka 100 katika moto wa jahanam, kuna watu watapewa miaka 1,000 katika moto wa jahanam, kuna watu watapewa miaka 10, siku 5 mathalan, siku tofauti. Kulama na bijati juludahum badalna lahum juluda ghaira, kwa kila dakika moja, kila dakika moja watakuwa wakibadilishiwa kiwiliwili, dakika moja kiwiliwili mara 120, ili wazidi kuipata adhabu ya Mwenyezi Mungu katika moto wa jahanam. Hasa nabii alayhi salatu wasalam ataombea baadhi ya watu ambao walikuwa na vijikosa tudogo tudogo na wako naadhibiwa, ataombea ili Mwenyezi Mungu aondolee kashida kama hizo. Hii ni shafaa ya nne. Shafaa ya tano ambao ataiombea nabii, kuombea watu siku ya kiyama, fi raf'i darajati almu'minina fil janna. Nabii ataombea watu wenye kuwa ndani ya pepo. Kuna watu wanakuja, ya Rasulullah, tunakuja kukueleza ya Rasulullah, sisi tuko katika daraja ya chini sana, mbona kuna wengine wana daraja ya juu, daraja ya pepo inazidiana, twakuomba nabii utuombee kwa Mwenyezi Mungu atupandishe daraja. Ataanza tena nabii kuomba ili watu wapandishiwe daraja katika pepo. Sallu ala rasulillah. Sasa huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni daraja zake na utukufu wake ambao alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini naona nyakati pia zinakuwa ndefu, naona fadhali tuakhirishe kidogo kwa sababu naona wakati bado ni mwingi sana. Isha mpaka alfajiri. Sallu ala rasulillah. Niliona basi inshallah tuzungumze dakika 10 tumalizie. Sallu ala rasulillah. Hakika huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa inna Allah ta'ala talaba ridha sayidina Muhammad fil Qur'an fi thalatha mawadhi'. Mwenyezi Mungu ame walimwengu wote wanafanyiza ibada kwa kutaka kumridhisha Allah. Lakini Allah yeye anataka kumridhisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimwengu wanataka kumridhisha Allah. Ibada wanaabudu ni kwa kutaka kumridhisha Allah. Lakini Allah yeye anataka kumridhisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya tatu katika Qur'an. Aya kwanza, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Aya pili, falanwaliyannaka qiblatan tardaha. Atatu, fasbir ala ma yaqulun wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i ash-shams wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atrafa an-nahari la'allaka tarda. Sallu ala rasulillah. Hizi aya zote tatu mafuhumu yake Mwenyezi Mungu ataka kumridhisha Nabii Muhammad. Ebu wewe
huyu ambaye Allah anataka kumridhisha, utaweza? Ndio masikitiko iliyoko. Utaweza wewe mzarau, utaweza? Tekeleza. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopandishwa juu ya mbingu, ardhi hadi kwenye mbingu, mwendo wa miaka 500, mbingu hadi mbingu, mwendo wa miaka 500, na mbingu ni saba. Baada ya mbingu zote saba, kuna Beti Mamur, malaika wanaingia mara 600 kwa kila siku, 70,000 wanajaa. Wale 70,000 wakitoka hawatarejea humo tena mpaka siku ya kiyama. Baada hapo kuna bahari ya nuru ambayo nabii anakoga mara 360 kwa kila siku. Baada hapo kuna Sidratul Muntaha ambao ni mti ukomo wa ilmu za wanadamu. Jani moja linaweza likafinika ulimwengu wote mzima. Hapo ndio ilikuwa mwisho wa safari baina ya nabii na Jibril alayhi salam. Hapo ndio mwisho. Barzanji akitueleza a'la samai sama Muhammad, Jibril qala lahu taqaddam. Qur'an ikitueleza ya kwamba wama minna illa lahu maqamu ma'lum. Hadithi nabii akitueleza, Jibril alimueleza taqaddam, in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraqatu. Allahumma salli wa sallim. Wewe mtume endelea, ndiye Jibril akamueleza nabii, endelea. Ukipita sehemu hizi utaendelea hadi huku atataka Mwenyezi Mungu. Ima mimi Jibril nina mbawa 600, ubawa moja mashariki hadi magharibi. Nikizidisha sehemu hii naweza nikaungua. Nabii akaendelea peke yake. Yamaanisha Jibril alishindwa kuendelea, yamaanisha huyu nabii ana umbile ambalo lenye kumzidia Jibril alayhi salam. Sallu ala rasulillah. Baada hapo mapazia na mapazia, mapazia na mapazia ambayo idadi yake hakuna mwenye kuelewa ila Mwenyezi Mungu peke yake. Juu kabisa nabii yuko juu, akasikia sauti ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, akamweleza ya Rabb, sehemu hii ambayo napatikana Abu Bakar yuko hapa karibu yangu, kwa sababu naanza kusikia sauti ya Abu Bakar. Allah akamweleza kwamba hakuna sauti ya kukusikilizisha wewe, kwa sababu nimetizama katika walimwengu wote hakuna rafiki yako mpenzi isipokuwa ni Abubakar, ndiye maana nazungumza na wewe kwa sauti ya Abubakar Siddiq. Sauti gani Mwenyezi Mungu atazungumza na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nabii akamweleza Mwenyezi Mungu kwamba, nabii ametueleza, fa alhamani rabbi, mola wangu akanipa ilham, akanifahamisha, akasema attahiyatu lillahi wasalawatu watayibatu. Wa kwanza kusema haya maneno ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Juu ni anamueleza Allah attahiyatu lillahi wasalawatu watayibatu. Stop. Allah aliyemuumba huyu nabii akamueleza ya kwamba asalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa Allah anamwamkia asalamu alayka, ni Mwenyezi Mungu aliyemuumba mtume anamwamkia mtume. Mimi na wewe tunakwisha kuamkia na Mwenyezi Mungu, japokuwa kwenye ndoto tunakwisha kuamkia na Mwenyezi Mungu kweli? Naam. Sasa ikiwa kama uliza kwanza shekhe yoyote, uliza shekhe yoyote, shekhe yoyote, japo shekhe mwenye kupewa mshahara wa dola, na kuna wengine hawana mshahara wa dola, wana mshahara ya tende. Tende tu zinaharibu Uislamu wa vijana. Japo sheikh mwenye kuwa na mshahara wa tende kutokea Saudia au dola, umuulize kwanza hii asalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi
wa barakatu. Hii maneno sisi tunaendelea kusema ndani ya sala mpaka siku ya kiyama. Wa kwanza alisema hii maneno ni nani? Wewe ndio kaulize njiani. Kila Muislamu aulize. Yoyote utakutana naye shekhe huko, japo anapewa tende au dola. Umuulize kwanza akueleze wa kwanza aliyesema asalamu alaika. Wa kwanza ni Allah ndiye anamuamkia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tutaamkiwa na Mwenyezi Mungu kweli? Alipomueleza hivyo, nabii akasema asalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Hizi salamu si kwangu peke yangu ambazo naamkiwa na Allah, la nisipewe peke yangu, bali na viumbe wa Allah watenda mema watakaye kuja katika dunia, salamu hizi ziwafikii na wao. Nyuma ya mapazia akasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Malaika ndio walisema yale maneno. Allah naye akajibia kwamba wa ana ashhadu anna Muhammadan abdi wa rasuli, kad aflaha man amana bika wa kad khaba man kadhabaka. Na mimi Allah nakukubali wewe Muhammad ya kwamba ni mtume wangu na ni mpenzi wangu, na kueleza yoyote ambaye mwenye kukuamini wewe na kukufuata wewe anapata amani duniani na akhera, na yule mwenye kukukadhibisha wewe kapoteza dunia yake na akhera yake. Swalla ala rasulillah. Nabii Muhammad akamweleza ya Rabb inni sa'iluka shay'an, e Mwenyezi Mungu, jambo moja ndio nakuomba unitimizie mimi nabii wako, jambo moja. Nabii Muhammad anamuomba Mwenyezi Mungu. Allah akamweleza nabii kwamba inni alaitu ala nafsi min qabli an akhluqa samawati bi alfai am annaka la tasalini an shay'in illa ataituka. Mimi Allah nimeapa mwenyewe, nimeapa mwenyewe kabla sijaumba mbingu kwa miaka 2000 ya kwamba wewe mtume wangu, baada ya mimi kuumba ulimwengu na nikutengeneze wewe nikulete duniani, hautaniomba jambo lolote hilo isipokuwa mimi Allah nitakutimizia. Hiki ni kiapo mimi Allah nimekwisha kufanyiza. Kiapo nimefanyiza kwa sababu yako mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad akamweleza kwamba ya Rabb innaka khalaqta adama biyadaika wa nafakhta fihi min ruhik wa takhadhta ibrahima khalilan wa rafa'ta idrisa makana aliyan wa kallamta musa takliman wa a'taita sulaymana mulkan adhiman la yanbaghi li ahadin min ba'di. E Mwenyezi Mungu, jambo ambalo nakuomba la kwanza ambalo mimi nakuomba, umemuumba Adamu kwa wewe mwenyewe, umemuumba Adamu alayhi salamu, umemfanyiza Ibrahimu kuwa khalili wako, Idrisa umemuinua sehemu ya juu, daraja ya juu, Musa umezungumza na yeye sauti kwa sauti bila Jibril katikati, Suleiman alayhi salamu umempa ufalme wa ajabu. Sasa ndiye mimi nabii wako leo niko katika sehemu ya juu sana, na kuomba ya kwangu ambayo italingana sawa sawa na neema ya wale manabii. Allah akamweleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kuntu khalaqatu adama biyadaya faqad khalaqatuhu min tini wa anta khalaqatuka min nuri wajhi. Ikiwa kama nimemuumba Adam kwa mikono yangu, lakini asili yake nimemuumba kwa udongo, na wewe nimekuumba kwa nuru yangu mimi Mwenyezi Mungu. Nabii Muhammad ni nuru. Qur'ani ikithibitisha kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Nurun huwa alhabibu Mustafa alayhi salatu wa salam. Ni nuru Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamweleza
وإن كنت اتخذت إبراهيم خليلا فقد اتخذتك حبيبا والحبيب أفضل من الخليل. نايكي وقام إبراهيم خليل لكن وينك بنسي وام حبيبي أنا ما بنسي سيدي كلكون خليل. وإن كنت رفعت إدريس مكان عليا نكام إدريس نممينوا فقد رفعت من الأرض إلى سماء رابعة نممينوا إدريس هادي كوني مبينغو ينه نسيم يوكو وأنت رفعتك إلى مكان لا يصير ملك مكرب ولا نبي مرسل سيم نمكفكيزا وي نبي حتى فكليا نبي يوتي ولا ملائكة يوتي درجة نمكفى نبي محمد رسول الله. وإن كنت كلمت موسى تكليما نايكي وكاما موسى نمزنغمزا ناي فقد كلمته وبين وبينه 70 حجاب وكلمتك وما بين وبينك حجاب. موسى نمزنغمزا ناي kulikuwa pazia 70,000 baina yangu mimi Allah na Musa. Japo walikuwa nasikia sauti yangu, kuna pazia 70,000. Lakini nimezungumza na wewe, hakuna pazia baina yangu na baina yako Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in kuntu ataitu Sulaiman mulkan azima. Na ikiwa Sulaiman nimempa ufalme, ufalme gani zaidi ufalme wako Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nimekupa maajabu na maajabu. Moja ambayo nimekupa wewe قد كفرت لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر فأنت تمشي في الناس مغفورة لا ذنب لك نمكسامي ذنبي زاكو زوتي ونتمبيا katika watu huna ذنبي يالي نكستهيلي kwa watu waandikiwe ذنبي kwaku wewe sio ذنبي hii ni daraja sikumpa yoyote katika viumbe wangu. Jambo lingine wajaaltu arda laka wali umatika tahura ardhi yote nimejalia kwaku na umati wako ni safi mahala popote mtadiriki sala mnaweza mkata ama mnamkasali katika ardhi daraja kwa kunabii Muhammad. Waja'altu min ummatika 70,000 yadkhuluna aljannata bila hisab walazab na nimejalia watu 70,000 katika umati wako wataingia peponi bila hisabu wala adhabu. Hizi ni fadhila kapewa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inshallah jambo linikutakitana tumpende sana huyu nabii na tumsalie sana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumpende sana na tumsalie sana, katika kumsalia ndio tutafaulu. Man sarahu ayalqa Allah wa huwa anhu radi falyukthir min as-salati was-salamu alayya. Mwenye kutaka kukutana na radhi ya Allah siku ya kiyama anisalie sana mimi mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu man nasiya salata alayya faqad akhta tariq al-jannah. Nabii akisema yule mwenye kusahau kunisalia mimi mtume kisha kuipotoa njia ya kumpeleka katika pepo ya Mwenyezi Mungu, kapotoa, kaipoteza njia. Tumsalie sana nabii. Naona hapa inshallah nashukuru viongozi wa msikiti huu, mashujaa maimam, pia na wenzao wengine ambao walitabaruku pamoja na sisi katika msikiti huu.